watoto unaoniletea hawa sio kazingua. Nakwambia ukweli. Atazingua vipi? Huyo dogo anakuja. Sema kachelewa tu ni lakini atakuja. Lini mimi nimekuyayusha? Lini? No. Oya mwanangu Kiboy. Wewe ni makini oya. Umakini unahitajika. Hii biashara haina miyoyusho yoyote. Mbona unakuwa na wengi blaza, wengi la nini? Makini unahitajika. Ndio nikukwambia wewe leo usije. Leo wewe usije. Ongea sasa. Sisi tunafanyaga biashara bila wengi. Ongea sasa. Sisi kazingua yani hawa ni uhakika. Oya. Siamu kazingua. Au sio? Tatizo blaza wengi. Hii biashara tungifanya sisi wenyewe peke yetu. Ingekuwa imeisha. Sikia. Wewe ungetulia tu tukuletee mzigo. Sasa nikwambie wengi. Ongea stari. Okay. Yes, isiwe kesi. Sije tukapata. Ah. Poa siongei. Naishi. Nakuja sasa hivi mimi jamaa namuamini. Oya. Hakika anafika. Huyo sasa fungua. Huyo hapa. Miaji. Kama vipi wewe ndugu yangu kutoka kitambo tumejiana mzigo. Ah, mwanangu tumempata dharura. Bila shida kuchelewa. Acha maneno, leta mzigo. Daniela. Dogo mpira. Dogo mkabudo. Mbona kuaminia sana? Hujamaliza kazi? Huyu mtu ni hatari maliza naye mwenyewe. Oya mani. Maliza naye vipi? Mimi najua mnamaliza kazi. Miamba hapa mnaleta. Najua nina vijana, kumbe hamna lolote. Maliza naye mwenyewe. Sasa, ngoja nimuonyeshe kazi.